As we come before your presence this morning, we want to thank you because of your many blessings upon our lives. We thank you because of the hope of life. We thank you because of the blessing of another new day. We thank you because of saving us from calamities. And this moment, oh God, we just want to overflow with thanksgiving. We pray that, Lord, you are going to come and meet with us at our points of need. Hidareli tu kwa nakulika na ndoa ya matalaibu ya wega. Tuko manayana mokoyne maku. We pray for all who are sick. Some are sick at home and others are sick in hospitals. We commit them before your presence and we pray that you may touch them. Because indeed you are the powerful healer. We want to thank you and to commit those who have lost their loved ones recently. And during this time of mourning, we pray that, Lord, your comfort is going to be upon them. We commit each and every one of us before your presence, and we pray that even as we continue with our praises, even as we hear your word, we ask that your presence and your joy be together with us. So be with us, be in our midst,
because we dare not walk alone. We honor you and we praise your name because we pray this through Jesus Christ, who taught us to pray together, saying, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tusalimiane kwa hewa. Yeah, hallelujah. Hallelujah. Basi huu ni wakati ambao tutakuwa na nafasi ya kumsifu Bwana. So tutakuwa na kiwosho. Kiwosho ile inaitwa kiwosho mwakimwaki. Na kwa hivyo tujiandae kwa ajili ya kumsifu Bwana. Yes, tuanze kwa kupiga makofi. Hallelujah. Oh,
Thank you.
Oh,
Thank you.
We bow before your presence at this time to remember and commit to you our children wherever they are. We pray that, Lord, you are going to continue taking care of them and watching over them. At this time when their lives have been completely disorganized by this coronavirus, we want to thank you because the virus is coming down. And we want to thank you because soon, rather than later, our children are going to go back to school. We look forward to a time when they will be able to pick up their pieces so that they can continue with their life. And so we pray that you watch over them at this time. We remember those who are sick, and we ask that you remember them and heal them. We remember those who are discouraged, and we ask that you may encourage them and give them hope. And at this moment, as we give a word of encouragement to our children, we ask that your blessings be upon us. For we pray this in Jesus' name. Amen. Wana asifiwe. Let us put our hearts together for Teacher Isabella as she comes to share a word with her children. Praise God, children. Amen. Amen. Hata nini kama si watoto bado, tujumuike na wao, so that you can bring this thing alive. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo ni usubuhi njema. Tumekutana tena katika ibada. Ingawa mko nyumbani, lakini bado Yesu yuko katika enzi. Bwana asifiwe sana. Leo nataka niwahimize neno moja katika Waefeso. Na msiniambie sita, maanake mmezoea kusema Efeso sita, moja. Yenyi, watoto watiini. Si hiyo leo. Waefeso tano. Na mstari wa kwanza unasema hivi. Hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Yaani Mungu anawapenda. Kwa hivyo, mfuate nani? Mungu. Ati kwa vile sasa mko nyumbani hamji Sunday school, sasa mmesema nimeona another ninio kama Muislamu jirani yangu hapo haendi msikitini, hata mimi siwezi kuabudu Mungu. No. Mfuateni Mungu hata ukiwa katika hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Amen. Alafu inasema hapo baadaye, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mkaenende katika upendo. Uende katika upendo. Mungu aliye Mungu ni God. We know that God is love, si ndio? So kumfuata Mungu, we have to go in love. Love your neighbor as you love yourself. Love even God, as your God. Na usiseme ati kwa vile sasa uko nyumbani, hautawahi kumwabudu Mungu na kumuogopa. No. Mungu amebaki kuwa nina? Ni Mungu. Whether unakuja kanisa ama hauendi, still God remains to be God. Si uko na wazazi nyumbani, wanakutake care. God has enabled them to provide to you. So God exists. Bwana asifiwe sana. God exists. And so you should follow God. Bwana asifiwe sana. Amen. You should follow God with all your heart. Because the Bible says, you shall serve the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your strength. That combines everything in you.
Haijalishi ni vipi hali yako ni gani, haijalishi uko mgonjwa, haijalishi mko nacho ama hamna. God must be obeyed, must be worshipped in truth and in spirit, through your mind, through your heart, through your strength. Wajua kuna ingine, tuna worship just through the heart, but the body, kukimbilia kugotana nayo ngotoka, hiyo ni strength yako, haukutumia kwa Mungu, kumwabudu Mungu, umetumia kuabudu nini? Shetani. Lakini, with all your heart, with all your mind, mawazo yako, usilipize kisasi, ati mtu amekukasirisha, usema, huyo ataniona, hayo ni mawazo, ambayo hayaambatani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. So as a child, please just love the Lord your God. Mfuate Mungu. Amesema kwa hivyo. Kwa hivyo kulikuwa na pause. Hiyo wakati wa Korinto kulikuwa na pause. Hatukuja kanisani. But kwa hivyo mfuateni nani? Mungu. Whether uko kanisa, unaenda uende shule, hauendi mahali popote, but I believe una watching programs za Mungu. Ha? Eh. Una watching? Eh. Sasa si bado mnaambiwanga muache dhambi? Eh. Si ndio? Eh. Bas, muache dhambi na mumfuate Mungu. Mnajua Mungu hapendi hapendi dhambi, si ndio? Eh. Tumejifundisha Mungu hapendi dhambi. Kwa hivyo usikae karibu na dhambi. Ukiona dhambi unaitoroka kama vile unatorokanga nyoka. Si unaonanga nyoka unatoroka? Wengine wanaonanga mende, wanaenda. Wengine wanaonanga panya, wanakimbia. Hivyo hivyo, kama mtoto, ukiona dhambi, itorokee mbali. Hivyo utakuwa unampendeza Mungu na ibada yako itakuwa kama ibada iliyo na manufaa, itakuwa na harufu nzuri mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo kaa ukimtazamia Mungu, umfuate. Saa hii, hata kama tuji kanisani, soma Biblia. Ingaa tu mstari mmoja. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nakumbuka, mnajua 10 commandments, eh? Yeah. Mnazijua zote? Yeah. Ama mmesahau? Mnajua sana. Mnajua? Yeah. Za kwanza nne, zinasema aje? Za kwanza nne ni za Mungu, si ndio? Yes. Na hizi zingine sita ni za wanadamu, si ndio? Usiue, usiibe, usizini, usitamani kitu cha mwenzako. Hizo ndizo amri. Lakini katika yote Yesu ametuambia zote, tumpende tu Mungu, hizo the two commandments. Tumpende Mungu, Bwana Mungu wetu na moyo wetu wote na mawazo yetu. Halafu hapa ya pili imesema na tupende jirani zetu. Si ndio? Yeah. Sasa basi, hiyo ndio ukamilisho wa Torati na manabii. Kwa hivyo hata tukiwahubiria vipi, hizo tu mbili. Love. Bwana asifiwe sana. Love is the key thing. So love God. Bwana asifiwe sana. And you know one thing? He said that he gave his only begotten son because of love. Wewe unachukia kupendwa? Hapana. Si unapenda kupendwa? Sana. Na kwa nini usimpende Mungu? Kama vile unavyopenda wazazi wako, simpende Mungu? Si ndio? Mpende Mungu, umkumbatie na utii sheria zake. I think ukimpenda mzazi wako, unaogopa, si ndio? Unaogopa kufanya vibaya, asikuadhibu, si ndio? Naye Mungu pia anaadhibu. Kwa hivyo, fanya vizuri, Mungu akutunuku na baraka zake. Naye ukimuomba, atakusikia na atakubariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo, we should love God and follow God however the situation. Bwana awabariki sana. Mungu awe nami. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy, because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy, because He has taken away. I'm happy today. So happy. Well, in Jesus' name. Shake your body. My tears are
word that, oh God, we should follow you as dear children. We know that, oh God, my Father, you love us as children. And that's why you gave us the example that, oh God, my Father, even the others should be like children because they are obedient. And even, oh God, my Father, whatever they are told, they hear and they do it, oh Jehovah. Lord, oh God, my Father, let this word, oh God, my Father, speak into our hearts. The Lord, when we grow up, oh God, my Father, we shall never forget, but we shall always follow you, Jehovah. We worship you and we praise you. Keep us, oh God, my Father, King of glory, and secure us. Protect us from every disease and every, oh God, my stretching, oh God, my Father, in our lives. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Let us put our hearts together. Oh, Isabella. Asante sana, Peter Isabella. God bless you. That we should be imitators of God and we should love. So, at this time, we are going to have a moment of praise presentations. So, we are going to have the blessing team. They will come here and organize themselves and give us a number or two. And then our choir will do the same. So, let us put our hearts together for the blessing team. Blessing team. Yes. Blessing team. Blessing team. Yes. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. May the blessing, and we're going to sing a song. Sifa na utukufu ni zako e Mungu wangu. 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 Sifa na utukufu ni zako e Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako e Mungu wangu.
blessing team. Church choir. You will give us two numbers. He's still walking on me to make me what I love to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the other to be telling us how loving and patient he must be. Working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be.
Let us appreciate the choir. Let us appreciate the choir. God bless you. God bless you, choir. This time we are going to listen to the word of God. So let us get ourselves ready for the reading of the day. We are going to be reading the book of Esther. Esther. Somo letu latoka kutoka kitabu cha Esther. So the book of Esther, that is where we get our reading. Esther chapter 4. We are going to be reading verse 15, 16, and 17. Esther chapter 4. This is the story that we have been looking at, and we are going to be considering this particular story at this moment. So Esther chapter 4. This is the word of the Lord. Then Esther sent this reply to Mordecai. Go gather all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my maids will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. So Mordecai went away and carried out all of Esther's instructions. Verse 15 again. Then Esther sent this reply to Mordecai. Go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my maids will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. So Mordecai went away and carried out all of Esther's instructions. That is the word of the Lord, and all of us say, Amen. Bwana upepo wavuma inaga langu wingu ili linaba sikaribu. The Babylonian captivity to compare it
to the kind of captivity we are in now. So we are looking at the lessons that we could learn from Babylonian captivity. And so we started all the way by looking at Jeremiah, because it is Jeremiah who started it off by writing a letter to the first people to go to exile. Jeremiah 29. Akawaambia, when you get to exile, go and settle in exile because you are going to be there for a long time. But you will not be there forever, because captivity is not forever. But while you are there, settle down, do what you must, and wait upon the Lord. Because soon, when the time is done, then God is going to come for you. And then we went on now into the captivity proper, and we considered the book of Daniel. And so if you are new to this series, it is important for you to check out my YouTube page. All those sermon series are there. And so we considered Daniel. And then after we considered Daniel, then we are now considering Esther. So last week when we were looking at Esther, we were looking at a person who was ignorant, kwa sababu yeye hakujua ni nini kinachoendelea. Kwa sababu kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Haman. Haman alikusudia kuwaangamiza Wayahudi wote. And so what did he do? He tricked the king into writing an edict that all the Jews were going to be killed on a particular day. And it became law. And so, when Mordecai heard that, and all the Jews, they started mourning, and they started putting on sackcloth, and they started fasting. Lakini, wakati hiyo mambo yote ilikuwa inaendelea, Esther, ambaye saa hii, ndio alikuwa queen, she had no idea. And so we said that when evil happens, there are several reactions to evil. Kuna watu ambao hawaelewi chochote ambacho kinachoendelea. In fact, during the French Revolution, there is a story that is told that when people were rioting on the in the streets of Paris because there was no food, the Queen Marie Antoinette akauliza, "What is all the hurabaloo about? Bona watu wanapiga kelele huko nje?" Akaambiwa, "Wanapiga kelele kwa sababu hawana mkate. They don't have bread." You know what she said? Alisema, "Kama hawana mkate, siwapewe keki." You know, huwezi kosa pesa ya mkate, ikue pesa ya keki ndio itapatikana. You know, she was completely indifferent. She was ignorant and indifferent. So this is what happened to Esther. Esther ako kwa palace ya Susa. Hajui kinachoendelea. She was completely unaware. She was ignorant. So Mordecai akatumana, akamwambia, "Hey, my daughter, don't be so ignorant. And don't think that we are going to sit there and get saved alone. Hapana." Haman has decided that all the Jews are going to be killed. And if you don't do anything, if you sit tight, ukijifanya ati uko uko kwa mboenyenye, when trouble comes for the Jews, even you will be in the mix. And so today, we are looking at Esther, who is not ignorant. Esther, alipoambiwa vile kunaendelea, na alipoulizwa na Mordecai aweze kufanya jambo, aongee na mfalme, because it was only the king who could overturn this.
Last week we considered that Esther moved from ignorance to excuses. Akaanza kujipea visababu. Ati unajua mimi sijaitwa na king na kwa hivyo sheria imesema ukitembelea king na hujaalikwa unafaa kuuawa. Akapeana vijisababu. And last week we were considering how we give excuses when we are called upon to act. And so, alipopeana hizo vijisababu, Mordecai akamtumania, akamwambia, if you keep quiet at such a time as this, help is going to come from other quarters. But you and your father's house will perish. So that brings us to today's text and today's reflection. And the sermon text is from excuses to total commitment. So, alipotumaniwa, alifanya mambo haya ambayo ningetaka tuyazungumzie kwa kifupi. Esther alifanya mambo manne. Number one, alijichunguza, alipeleleza moyo wake. Aliposikia ya kwamba mambo iko mbaya vile, na aliposikia ya kwamba jatunukiwa ya kuokoa Wayahudi, she really searched her heart. And what led her to search her heart is the admonition by Mordecai. When who knows whether you are in that position for such a time as this? Kwa sababu wewe unakataa kufanya kazi, nani anajua ya kwamba wewe umepewa ile position umepewa, wewe umewekwa pahali umewekwa, wewe umesazwa wakati wengine biashara zao zimeporomoka. Who knows why you are where you are for such a time as this? Who knows? So she really had a time to search herself. Kwa hivyo akajipeleleza. Dueri ya ngoro ya kwa veine tago na sisi hatujaambukizwa. Ni kwa nini tangu tulipotoka kanisani mwezi wa tatu, ni kwa nini sisi tuwe na nafasi ya kurudi na wengine tunajua tumezika? Hata katika kanisa letu mnajua tu vizuri sana, during the corona period we have lost four members. Tulitoka na wao hapa kanisani, lakini haturudi na wao. So, we need to really ask ourselves, why? Wawili waliaga immediately after kanisa zilifungwa. You remember the two ladies? The lady from Maple Prison and the lady from Town Center. You remember? And then, just this past 2 weeks, we have lost Wanyagodi and Mr. Batia. We are not going to come back together with them. So we really need to search ourselves and ask ourselves, even as we celebrate the number of corona cases that are coming down, and we thank God because they are coming down. Forget about why people are saying they are coming down. Whatever.
jambo la muhimu ni kwamba zinafanya nini? Zinashuka. Na sisi, we don't care. We don't care why they are coming down. No. That is not for us. All we care about is that the cases are coming down. And that is what is important. Hiyo ingine ni porojo. Na sisi hatuko kwa hiyo porojo. For us, we believe God that we have prayed and this is a consequence of an answer to our prayers. Bwana asifiwe. So, sisi tunaamini hivyo. Wacha wengine waseme ati ni pesa sijui zimepungua, asijui ni nini. Sababu nimesikia mambo mengi ikisema. Lakini mimi chenye naamini ni kwamba ile maombi ambaye tumekuwa tukiomba haitapotelea huko. The prayers we have continued to pray. God hears prayers. Kuna Mungu mbinguni, sijibu mna. Yes, na anajibu maombi. Na kwa hivyo, as the cases come down, we need to have a time of self-searching and inner reflection. Na tujiulize, ni kwa nini sisi tumekuwa? Kwa nini wengine biashara zimeisha kabisa? Kwa nini wengine wamefutwa kazi na wewe bado unashikilia hiyo kazi yako? Why? Is it that we are better than those who have lost their jobs and lost their livelihoods? Are we better than those who have died and those who have gotten sick? The answer is no. So we need to search our hearts like Esther did. So Esther akajiangalia, akahesabu baraka ambazo ako nazo, because the blessings of God come with responsibility. Please tell your neighbor, blessings come with responsibility. And so, there is no way Esther could sit there, enjoy the blessings without the responsibility. Na kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba, kila baraka ambayo Bwana ametunukia, ni lazima iambatane na majukumu. When God blesses you, it is because He has some responsibilities for you. But it is unfortunate when we think that when we are blessed, we are just blessed for ourselves. We are not blessed for ourselves. We are blessed because there is a responsibility that God has given us. So, point number one, search your heart. Ujichunguze wewe mwenyewe. Ujiulize ni nini umefanyia Mungu. Ujiulize ni kwa nini Mungu amekupatia nafasi nyingine. Why has God renewed your lease of life? Because every day God gives us a new lease of life. Kwa nini sisi ametupatia? Jambo la pili ambalo Esther alifanya, after searching her heart, then she did something even more important. She committed herself to act. Aliamua, ndani yake akaamua, sitakaa hivyo. I will not remain the same. I will do something. She committed in her heart. Akaamua, mimi kama Esther, I will do something. And I plead with you, brothers and sisters. I pray that we can commit ourselves. Seeing that God has spared us, we need to commit ourselves to do something. We need to say that we are going to act. Sasa sisi, hatutakuwa watu wa kusukumwa tena. Sisi, tutakuwa watu wa kujitolea. Hatutangojea mpaka Mungu aulize tena, na aliuliza Isaya, atatuma nani? Even at this time we are still waiting for God to ask who he will send. Atauliza Isaya na pia sisi akuje atuulize. Bwana asema, nani atakaye kwenda kwa
ourselves as this. Are we going to commit? Are we going to commit ourselves? And this is an individual as well as a corporate question. Ni jukumu la kila mmoja wetu tujiulize kama sisi tutaamua kufanya kazi. Tutaamua kumtumikia Mungu. Are we going to commit ourselves to God? Because we have searched our hearts, then we must decide to commit. Sio kusukuma. And by the way, what this coronavirus has shown us and has taught us, without you, God can do without me. We are completely dispensable. God can do away with us. Kanisa zimefungwa, milango ikafungwa. And so God can actually do without us. And the earlier that this sinks into us, the better. So that we can commit ourselves to act. I am waiting for us to reopen churches. To reopen our church. When we reopen our church, and you can take this to the bank. You can take this to the bank. Nisikupili tu tatu. And then people will go back to business as usual. Wenye wanaenda kanisa wamechelewa, ni siku tu ya kwanza ama ya pili utawaona hapa. After that they will go back to business as usual. So the question is, are you going to commit? And so number three is that when Esther sought her heart and when she committed, then she did something else. She sought divine intervention. Alijua yeye kwa nguvu zake peke yake binafsi hataweza. Bila wewe Yesu mimi si kitu. Oh, bila wewe Yesu mimi si kitu. So, akajua ile jukumu ambayo ametunukiwa na Mordekai haiwezekani kwa nguvu zake. Although she was queen, she knew she was limited. And so, she sought divine help. Akasema basi, mimi nimejiamulia ya kwamba nitafanya kazi. I will do whatever it takes. However, Mordekai, I have this request. Abia Wayahudi wote, siku tatu, mchana na usiku, wajifunge kula na kunywa kwa niaba ya jukumu ambalo liko mbele yangu. Ask every Jew to commit themselves to prayer and fasting for 3 days and 3 nights. And pray for me. Because the responsibility ambayo nimepewa ni kubwa sana. Siwezi. I am not able to do it alone. Siwezi. And so, na yeye, akasema, I am not just depending on you. Hata mimi na watu wangu. Even me and my staff at the palace. Hata sisi vile vile, tutafunga hizo siku tatu. Kwa maana tunaona ya kwamba Esther hakuwekelea watu wengine mzigo na yeye anakaa bila. Hapana. Kwa sababu kuna watu wamezoea, doing nothing. Moho wewe hoile ginyani. Mohige. Diramu dai bila ha mohige mweli umwe. Ndio ile la mara higire. Na unajua mohige mohige mweli da mweli la mohige omudenya. Omwe wao basi. Kongo Esther, she committed herself. Akasema muniombe, mufunge. Na pia mimi, nitajiombea. Hata mimi nitafunga. And so, she sought divine intervention.
Kwa sababu, we can do everything else. Lakini hii corona vile imetufundisha ni kwamba, we need God. Mungu anaweza fuga hii kitu. Hii dunia yake, hivyo tu. Na izimike. And so we need, my friends, we need to involve God. Divine intervention. And so, finally, I am ready for the consequences. I am ready. Hata kama ni kufa, mimi niko tayari kufa. And that reminds me of the story of Shadrach, Meshach, and Abednego in the book of Daniel. Walipo waabiwa waabudu sanamu ya mfalme, Nebuchadnezzar. We cannot bow down to that idol. We know that God is able to save us. Even if he does not save us, we know he is able. And because he is able, we are going to bow to no other God but him. And so, my friend, when we take up responsibility, when we commit, there are consequences. Are you ready for the consequences? Are you ready? Because God does not promise us that we are going to have a trouble-free life. When we commit ourselves to do God's work, there are challenges. So we must be ready to face those challenges. But the beautiful thing is, he is always with us. So may the Lord help us to totally commit to him like Esther did. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and all of us. Bwana asema, ni amen.